unageuka aje kwa kitano ndio kuniharibia kitano sio foka kwa mwa na kuonge unageuka aje kwa kitanda ndio kuniharibia kitano sio Jesus ni kwa sababu lala kwa maji atifomwana na geuka yeye ni kugeuka aje yeye ni kugeuka unageuka aje unageuka rudi enda nje ungeuka urudi sawa hapatu we have this kama unalala na side moja utakuwa unatoka hapo unaenda nje unageuka nje unarudi sawa you know you can be prosecuted for that wewe ukipata hapo unageuka hapo tena mbona utaona lala na side moja lala mbona nikisikia hii kidada imetingika tena wewe unijui niko na belt niko tu na wewe hapo